nauka bero jibu nauka wanta akagashe bi akashe ne towards mukush palipo panka accident hapa eh wa Tanzania off road dakopa pakati pa road so road blocked so congestion wa tanka hapa simba menyamo ndikulewa kuzipeza ku road completely blocked so unachoka huko kusirenje mukushi road blocked for number congestion wao foot unaona magari yonse haya huko na huko tilipe kupita ndio mimi the driver chemushi road ya valika.